Wewe umesema tukae chini tuongee. Mimi nimekaa na hawa wabunge wote including Nyamita, including Jalango, including Elisha, including hawa siasa wote nimekaa nao. Tukapanga maneno. Hata walikaa na president tukipanga mambo ya ku expand this airport. Lakini sasa wewe unaniambia tutaongea na saa hii kuna watu wamewekwa kiboko ya discipline ya chama kwa kukaa na rais. Sasa wewe uniambie ukweli. Yeah? Ile uliniambia tukae pamoja ndio sawa ama hii ya chama ya Mbadi na chama yenu ndio sawa? Wewe uniambie tu ndio nijue ndio nisiweke hao watu kwa shida. Yeah? Kama tumekubaliana, no, and that is the truth. Kama tumekubaliana kwa mambo ya maendeleo, tutakaa chini pamoja na kila mtu ako na right kukutana na rais na kila mtu ako na right kukutana na waziri Murkomen. Sitaki kesho mtu apelekwe kotini ya ODM kuambiwa lete majibu ya kuhasi chama kwa kukaa na waziri ama kukaa na rais. Sasa ambia baba nimesema kijana yake, kwa sababu nataka kukaa na nyinyi sana mpaka tumalize shida za hii dunia yenye inahusiana na wizara yangu. Waachilie hawa watu tufanye kazi pamoja. Waachilie hawa watu ka it's part of the goodwill. So that mimi nikikuja nikikaa na governor, nikikaa na senator, nikikaa na mbunge, hiyo maneno itakuwa wanajua tumekaa na serikali, tunataka kukaa na serikali.